Karibuni, karibuni sana, karibuni sana wageni wote na viongozi wote katika siku ya leo, siku ya Jumanne. Kwa jina naitwa Eva Minja na siku ya leo tunaenda katika kujifunza kwa vitendo kuhusiana na somo linaloitwa cryptocurrency wallet au kwa kifupi linaitwa crypto wallet na kwa lugha ya Kiswahili moja kwa moja inaitwa mkoba wa sarafu mtandao. Kiswahili wanaita mkoba sarafu mtandao. Hii ni nini? Au mkoba au ni kipochi? Hii ni software ambayo inahifadhi funguo ambazo ndizo unazoweza kuweza kuaccess ndani ya blockchain. Blockchain ndiyo inakupa funguo ili uweze sasa kuaccess kule. Kwa hiyo hiyo ndo lugha nyepesi sana kabisa ya pochi, wanasema pochi ya sarafu mtandao, ili kuwezesha wale watumiaji kutuma zile sarafu za mtandao au kupokea sarafu za mtandao, au pia hii pochi ya sarafu mtandao itaweza kukusaidia na wewe kuingia katika ile sehemu inayoitwa Web3, ambayo kuna decentralized app ambayo kwa kifupi ni DApps, tutaonyeshana kwa vitendo. Kwa hiyo ukiwa unataka kutumia sarafu yoyote ya mtandao au smart contract ambayo iko ndani ya blockchain, basi utahitaji pochi ambayo inaitwa ya sarafu mtandao, kwa Kiingereza inaitwa crypto wallet. Kwa hiyo hiyo ndo kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi kabisa, maana ya crypto wallet ambayo kwa Kiingereza ni cryptocurrency wallet. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo na sarafu zote ambazo zipo kwenye blockchain ambapo ukiwa na hii sasa pochi inakuruhusu wewe kuinteract, inakuruhusu wewe hata zile tokens au niite smart contract, basi inakuruhusu wewe ukiwa na hii sarafu mtandao kufanya nini, wanasema kwa Kiswahili vizuri, kuingiliana lakini ku access actually pale ambapo ndipo unapoweza na wewe kila mmoja kuweza kufanya kuwa na ile wallet yake ya sarafu mtandao. Kwa hiyo hiyo ndiyo kitu ambacho cha lugha nyepesi kabisa, na tofauti na zile pochi nyingine ambazo zinaitwa traditional wallet au physical wallet, ni kwamba zile zinahifadhi pesa zile za kifiziko, niseme kama pesa kama Tanzania shillings, kama ni huko nchi yoyote duniani ile local currency iliyokuwepo. Kwa hiyo zile ndio pochi ambazo zinahifadhia, lakini kwa kutumia wallet sasa, cryptocurrency wallet, hiyo ndiyo ambayo inakusaidia na wewe kuhifadhi na kuinteract. Kwa hiyo ni kitu ambacho muhimu sana, na tutaonyeshana jinsi gani tunavyoweza kucreate. Ni rahisi kabisa, ni application ambayo ni rahisi kabisa, ambayo kama unavyo unasema kama unavyo download application nyingine kama hii ya Zoom, uliingia kule kwenye Play Store au Apple Store ndipo uka download application. Lakini utofauti sasa wa application hii ambayo inatumia masuala ya interaction na blockchain ni kwamba haina mmiliki, ndio maana unaona inaitwa decentralized application. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo siku ya Jumatatu kiongozi Goodluck alifundisha vizuri kabisa forced smart contract ni nini, nafanyaje kazi na ubora wake, na jinsi ilivyo ndani ya blockchain, na akaingia kule ndani katika blockchain akaonyesha katika ile Binance smart chain, hapo ndio usalama mkubwa sana, na kila mmoja ndio niseme anayetumia ndio anakuwa ni mmiliki na anakuwa mshiriki. Kwa hiyo hapa nitaonyesha kwa haraka kabisa ili tuingie sasa kwa vitendo. Utaona hapa hii ni aina ambazo za hizi crypto wallet ambazo ziko mbalimbali, lakini nimekita tu chache tu ambazo ni maarufu na ambazo sasa zile ambao wewe ndio mmiliki, haitumii zile exchange zile ambazo za kutumia masuala niseme centralized exchange. Kwa hiyo hizi ni za kwako ya kila mtu, yani ile wallet ndio yeye sasa anayemiliki na ndio yeye
anaye download na ndio yeye anatunza yale maneno 12 na kuinteract mambo mengi katika masuala ya blockchain. Kwa hiyo crypto wallet hapo utaona kuna 1, 2, 3 hizi maarufu kabisa, kuna trust wallet utaona hapa, kuna token pocket na kuna metamask. Kwa hiyo trust wallet hii ni moja wapo ya application ya hii mkoba wa kidigitali ambayo inatumia aina yoyote ya smartphone, iwe ni Android, inatumia zaidi Android smartphone, lakini kwa mtu ambaye anatumia niseme iPhone, kwa trust wallet haiko compatible, lakini token pocket ndio iko katika zote aina zote za smartphone. Na pia hii ya MetaMask ni wale ambao kuna mobile app ambao unaweza kutumia katika simu ambayo yoyote ile, lakini pia ya smartphone, lakini pia kuna ambayo ya kutumia kwa mtu ambaye anapenda kutumia laptop au tuseme computer, basi MetaMask pia unaweza kutumia. Kwa hiyo trust wallet ni katika Android phones, lakini token pocket ni kwa zote, na MetaMask ile mobile app ni kwa zote, lakini pia katika laptop. Kwa hiyo unaweza kuona katika computer ambao kuna laptop, unaweza kutumia PC. Kwa hiyo utaona picha ya simu na picha ya hii. Na hizi tu ni baadhi, hizi tu ni baadhi za cryptocurrency, lakini pia ni smart contract ambayo kuna Binance, kuna Ethereum, kuna Tron, ziko nyingi, lakini hizi ni baadhi. Kwa nini nimeziweka tu hizo? Katika sababu katika Forsage tunazo smart contract 3 ambazo Binance, kuna Ethereum na Tron, lakini ambayo tunaojikita ni Binance. Kwa hiyo sasa hapa utaona moja kwa moja picha hii, picha hii inakuonyesha jinsi gani ile katika ile wallet yako ambayo unayo katika simu yako ya mkononi itafanania kama hivi. Kwa hiyo utaona hapo balance kama in terms of US dollar ni kiasi gani, na utaona hii alama ya B maana yake ni Bitcoin, hii alama imekaa kama diamond, hii maana yake ni ile coin ambayo inaitwa Ethereum, na hii ni teeth ambayo ni USDT. Hii ni baadhi, inahifadhi nyingi katika ile wallet yako ya sarafu mtandao. Kwa hiyo sasa hapa utaona ile picha tu ya mtu ambaye anaijua zile niseme pochi au niseme wallet zile za kitraditional, yani za kifiziko. Utaona hii ndio wallet mfano wako ule, inaingiza zile pesa zako za Tanzania au ziwe ya Kenya au iwe ya US dollar au yoyote ile local currency, lakini sasa hapa imekupa tu ile picture uipate, ambapo sasa hii ni ya kidigitali ambayo nimekuambia ni software maalum ambayo sasa ndio inakupa access ya katika kuinter katika blockchain kuhusiana na hizi pesa za sarafu mtandao. Unaona, kwa hiyo ndio maana unaona hii picha ambayo sasa hii barcode ndio inaonyesha ile wallet address, ndio ambayo sasa niseme kama account number, ndio maana unaona hii jinsi ilivyo hapa kama scale hii barcode. Kwa hiyo sasa hapa, na hii ni picha ya mtu ambaye sasa anayependelea kutumia niseme kompyuta, basi ndio picha hii ya MetaMask wallet katika kompyuta iko compatible vizuri kabisa. Sasa jinsi ya kuanza, najua siku ya Jumatatu nimeonyeshwa vizuri. Kwa hiyo kwa mgeni ambaye tayari siku ya Jumatatu na video tayari ile recorded imetumwa, kwa hiyo akiweza kufuatilia kutokea Jumatatu, akija leo siku ya Jumatano, ina maana anaweza sasa kuendelea kuelewa, mgeni yoyote, hata wale ambao sio wageni, hata sisi ambao ni members, ili tuweze kuwaelekeza na wengine ni kwamba jinsi gani ya kuanza sasa ifosaji smart contract ambayo tunaoitumia hii ya Binance. Basi moja kwa moja, step number moja, lazima udownload ile application ya crypto wallet katika simu yako, au yule anapenda kutumia kompyuta basi katika kompyuta yake. Alafu sasa baada ya hapo, lazima sasa ubadilishe ile pesa yako ya kiloko, kama ni Tanzania uibadilishe kutoka hela ya Tanzania uweze kupata hela sasa ya kidigitali, ambapo sasa katika hii USD tunatumia katika niseme Binance tunatumia Forsage Binance tunatumia BUSD ambayo kwa kifupi ni Binance US dollar, na pia tunatumia Binance Smart Chain, zote zinaenda kwa pamoja kwa sababu hii ni kwa ajili ya gas fee, yani kwa ajili ya muamala. Kwa hiyo moja kwa moja lazima uweze kununua. Na utanunua wapi? Hili ni swali ambalo watu wengi wanapenda. Kwa lugha ambayo au niseme kwa urahisi kabisa, tunajumuia inaitwa Achievers International. Kuna watu
ambao tayari huku ndani ya jumuiya yetu wanasaidia, na mmoja ambaye ambaye watu wengi wanafahamu ni George, na nafikiri George yuko hapa, ni mtu ambaye anasaidia sana katika wewe unahitaji, unataka kuingia basi kutoka kwenye ile hela ya Tanzania kupasa hii pesa ya sarafu mtandao. Kwa hiyo moja kwa moja, hiyo ni njia moja hapo. Njia nyingine, unaweza ukanunua katika maagent ya local dealers katika mji wowote uliokuwepo. Kwa hiyo sio tu Tanzania, kwa sababu hii kitu ni ya dunia nzima. Kwa hiyo hata ukiwa Tanzania, ukiwa nchi yoyote Afrika au niseme Amerika na kadhalika, pia kuna local dealers katika kila sehemu, yani maagent, yani mawakala ambao wanaouza na wengine wanaonunua. Na pia njia nyingine, ndani ya hizi wallet zetu, hizi application wallet zetu, kwa mfano kama Trust Wallet, unaweza pia ukanunua kule ndani, lakini ina connect na third party, kwa maana kwamba inasaidia kuconnect na ile benki account number ya benki yako, ambapo ndio inaweza una deduct kutokea kule. Lakini pia kuna masuala ya kufanya nini, ya ku verify wewe kama ndio wewe, kuweka ID yako na kadhalika. Pia unaweza kununua katika platform mbalimbali ikiwepo ambazo hizi ni centralized, ambapo kuna Binance na nyinginezo tu maarufu duniani, unaweza pia ukanunua. Na nyingine pia unaweza kununua kwa kutumia niseme crypto machine, ambapo sasa unaweza kokote duniani, sehemu zile ambazo zipo, lakini kwa Tanzania so far bado, lakini kwa nchi ya Kenya, Uganda na kadhalika, ni nyingi tu duniani tayari mashine hizi zipo. Kwa hiyo hizo ndo njia chache baadhi au niseme kuu za kuweza mtu ambaye unasema sasa nafanyaje na mimi nipate. Kwa hiyo nimekuonyesha njia ya kwanza rahisi kabisa ndani ya jumuiya yetu, kuna George na hata kiongozi ambaye amekualika atakuongoza vizuri kabisa ili uweze na wewe kubadilisha kutoka ile hela yako ya Tanzania au kama uko Kenya kwenda kwenye pesa hii ya sarafu mtandao. Sasa ukishaweza hapo, ndipo sasa unapo exchange, basi ndio inakuwa credited, yani inaingia katika hii wallet yako. Tutaingia pale, utaona wallet yako tunavyo create kila mmoja, basi ndio inakuwa pale. Kwa hiyo ni kitu kile ni kama mtu tunampatia ile hela yako ile, mnabadilishana ndio kama hivyo, kutoka hela ya Tanzania na yeye moja kwa moja. Utaniuliza sasa hapa ataniingiziaje hapa? Kwa hiyo tutaonyeshana katika vitendo ili uweze kujua na uone wallet address yako, ambayo ndio kama account number yako, ni pale ambapo unahitaji kupokea wewe unavotoa ile hela yako ya kiloko ili upate hii hela ya sarafu mtandao. Na ndani kabisa utaona sehemu ambayo inasema decentralized app, ambayo kwa kifupi DApps, kwa kirefu ni decentralized application. Pale tutaingia, ambayo ndio utaona jinsi gani utakavyoweza sasa kuregister kwa mara ya kwanza. Lazima upate linki kutoka kwa yule mtu ambaye amekushirikisha, na wewe pia kama unataka kuingia kule katika kuona ile akaunti yako na jinsi ambavyo unataka kuupgrade kununua na nilio kadhalika, basi moja kwa moja tutaonyeshana kwa vitendo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nimekuonyesha kwa kifupi kabisa jinsi gani wallet maana yake ni nini, na jinsi gani ambavyo unaweza uka interact hapo. Sasa tunaenda kwa vitendo, naenda sasa kushare simu yangu na kuweza kuonyesha moja kwa moja jinsi gani utakavyoweza kucreate. Tunaanza na Trust Wallet ambayo ile maarufu ambayo watu wengi wanayo. Kwa hiyo tutaingia hapa katika Trust Wallet, na ukiingia utaingia pale katika Play Store yako. Kwa hiyo pale kwenye Play Store ambapo una download application yoyote kama Zoom, lazima uende kwenye Play Store. Kwa hiyo na hii pia utaenda kwenye Play Store, utaandika Trust Wallet, lakini ngoja nikuonyeshe ukisha download inakaa hapa katika simu yako, inakuwa ina alama kama hiyo niliyoiandika Trust Wallet. Kwa hiyo tayari umesha download, imekuwa hapo katika simu yako. Kwa hiyo step inayofuata ni nini? Ndio moja kwa moja unaingia hapa, inakuja hii sehemu, ukibonyeza inakwambia create a wallet. Hapo ndipo unapoanza ku create a wallet. Create a wallet
ni bure kabisa kama unapo create application nyingine yoyote pale katika Play Store. Kwa yule mtu ambaye tayari labda anataka kubadilisha simu, yani kwa maana kwamba ana maneno yale 12 alafu anataka sasa simu imeharibika, imeleta labda itrafu yoyote, basi moja kwa moja yale maneno 12 aliyohifadhi atakuja sasa, ata download katika hiyo simu yake mpya, atabonyeza hii sehemu iliyoandikwa I already have a wallet. Kwa hiyo moja kwa moja kwa yule mtu ambaye tayari anayo, akibonyeza hapa itamuonyesha jinsi gani atakavyoweza kufanya nini, kuingia katika hii sehemu ambapo alisema I already have a wallet, na itakuja sehemu hii utabonyeza. Ukibonyeza hapo kwenye smartphone wallet, una weka yale maneno yako 12 na una access ile wallet yako. Kwa hiyo hiyo kwa mtu ambaye amebadilisha simu au simu imeleta matatizo na kadhalika, akadownload tena upya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mpya kabisa, sasa tutaonyeshana hapa AI hapa sehemu ambayo utabonyeza create a wallet. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo create a wallet, itakupa steps. Itakupa step ambayo inaofuata, itaanza kukupa kwanza hii warning. Kwa maana ya kwanza, inakuambia backup your wallet. Anakuambia in the next step utaona yale maneno 12, ndio yale asili, ndio kama funguo zako imesema hapa. Lakini sasa ambayo itakao kusaidia uwe una recover ile wallet, yani ku access ile wallet yako. Lakini sasa inakupa hapa warning tatu ambazo ndio maana tu tunasema sana wewe ndio bosi, wewe ndio mmiliki, wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo inakuambia hapa kama ukipoteza haya maneno yako, ndio hii secret phrase, pesa zako zitapotea moja kwa moja, kwa sababu huku wewe ndio mmiliki, wewe ndio kila kitu, hakuna mtu wa kati. Ndio masuala ya blockchain. Na ukija hapa inakwambia kama ukiexpose au kaonyesha au kashare kwa mtu yoyote tu stranger akayapata yale maneno 12, na maana ana uwezo wa kuenda katika niseme device yake na yeye kuimport kule na kuaccess. Kwa hiyo ndio maana inakupa hii uwe kwamba haya maneno 12 unahitaji kuhifadhi sehemu salama, unahitaji kuhifadhi kama vitu vyenye usalama unavyo vya thamani unavyo hifadhi. Kwa hiyo na hapa inakwambia wewe ndio fully responsible, yani wewe ndio mwenye mamlaka yote ya kuhifadhi hii. Kwa hiyo sasa hapo moja kwa moja nini kinachotakiwa kufanyika? Nitabonyeza hizi hapa tiki tiki kwamba nimekubali, kwa sababu mimi ndio boss mwenyewe, mimi ndio kila kitu. Nikibonyeza itaniambia hapo continue. Kwa hiyo nitabonyeza hii sehemu inasema continue hapa chini. Nikibonyeza continue inanipa sasa yale maneno yangu ya siri, ila kwa hapo kwenye screen inaonyesha blank. Lakini hapa nimeonyesha hapa kwa kama mtu anaangalia kamera yangu mimi, kama naniona ataona nimeshikilia hapa, nimeonyesha hayo maneno 12. Ila kwa usalama hii trust wallet ukiwa unatumia Zoom inakuonyesha sehemu kama hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda hapa katika hili zoezi, lakini kwa sababu hamuoni tutaenda mpaka mwisho pale sehemu ya inayosema kwamba nimesha create wallet yangu. Kwa hiyo hapa tu ni kwamba haya maneno unatakiwa uyahifadhi hii sehemu ambayo nyinyi hamuoni hapo ni giza. Kwa hiyo utaona moja kwa moja unayaandika pembeni, kama mtu aliyapiga picha hakikisha anahifadhi, kwa sababu mtu akiadaka haya maneno stranger, ina maana anafanya nini, ananiliu. Alafu straight naniliu inaofuata inakwambia verify, yani yapange yale maneno. Kwa hiyo mimi hapa moja kwa moja na yapanga haya maneno, kuanzia neno la kwanza lilikuwa ni nini, neno la pili lilikuwa ni nini, mpaka neno la 12. Kwa hiyo hapa moja kwa moja, kwa sababu nyinyi mnaona giza, kwa hiyo nitafanya hapa kwa haraka ili sasa nikishayapanga ili sasa tuende kwenye step inayofuata, na kwa sababu ndio tayari tunakuwa tumesha create wallet. Kwa hiyo ku create wallet ni kitu ambacho ni chepesi, ni kitu ambacho ni rahisi sana, wala mtu asikutishe uone kwamba ni kitu kigumu. Ni kirahisi sana, ila tu unahitaji tu kufuatilizia kama hivi, basi na wewe unakuwa tayari. Kwa hiyo hapa tayari nimeshayapanga, imeniambia tayari done. Kwa hiyo kwa huko ndio mtaanza kuona kwamba creating a wallet, kwa maana ya kwamba tayari hapa nimesha create wallet. Kwa hiyo kama hapo tayari nimesha create wallet, ndivyo hivi inavyokuwa inaonekana.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwa mtu yoyote mgeni ataona inafanania hivi. Kwa hiyo sasa hapa moja kwa moja utaona hichi kitu ambacho kinasema hapo, utaona sarafu mtandao ambao maarufu sana watu wengi wanaifahamu, ambao ndo mother ambayo ameanza na hii katika ulimwengu wa blockchain ni Bitcoin. Kuna nyingine hapa Ethereum, kuna hii hapa Binance, kuna hii hapa pia Binance Smart Chain, na ziko nyingi tu. Lakini sasa kwa sisi forsaji tunaotumia Binance moja kwa moja, ili sinichanganye, hii hapa nitaifunika, hii hapa nitaifunika, hii hapa nitaifunika, kwa maana kwamba nitaihide, nitaificha, ili ni dili na hii smart chain, kama pale nilivyoonyesha kwamba smart chain ndio inafanya muamala kule ndani ya Binance. Ile smart chain kwa ajili ya hii BUSD tunaponunua zile slots na kufanya miamala, na nyingine nita ileta kwa sababu hapa haionekani, inaitwa BUSD lakini yenyewe ni BEP 20. Hizi mbili, hii hapa na hizi, ndio zinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo sasa utaniuliza utafanyaje hapa kuzifunika, yani kuzihide. Kwa hiyo hapa juu kulia, kama unaweza ukaona na cycle juu kulia, kuna hivyo vialama viwili. Kwa hiyo moja kwa moja hapo nikibonyeza ndio nitaenda sasa kufunika, kwa maana kwamba kuhide. Unaona hilo kolezwa kwamba ndio inaonekana kule. Sasa ili sasa isimchanganye hii Bitcoin, Ethereum, BNB, niondoe, basi moja kwa moja nitabonyeza hapo hapo nilipo cycle, itajifunika na itakuwa rangi ya gray. Kwa hiyo nikibonyeza hapo nimeifunika, nimeihide, na hii hapa nimeihide, na hii nimeihide, nimebakiwa na hii hapa ambayo smart chain. Sasa hapa juu palipoandikwa search, search tokens, hapa ndipo ambapo nitaandika sasa ile ya BUSD, lakini iwe ya BEP 20. Kwa hiyo nitaandika hapa BUSD, lakini utaona ukianza tu BUSD, utaona hapa jinsi ambavyo kuna BUSD itatokea hii, itatokea BUSD hii, itatokea BUSD nyingine iko wapi? Kuna BUSD hizi nyingine sio cover, itatokea kuna BUSD hizi nyingine ambayo imechanganyika ave, lakini kitu ambacho nataka au nyingine hizi sio strike, kitu ambacho unachotakiwa kujua ni Binance US dollar USD, BUSD kati ya hii umeona na hii. Lakini sasa kitu cha msingi unatakiwa kuangalia, hii ndio inaitwa network. Sasa network gani inayotumika ni BEP 20. Hii hapa ni ERC20, kwa maana kwamba inatumia network ya Ethereum. Kwa hiyo hii hapa hautaichukua, bali utaifanya hii hapa kuiweka iwe visible, basi utaweka hii ambayo ni BEP 20. Kwa hiyo nafikiri hapo tumeenda step by step. Kwa hiyo yule mgeni hata yule mwenyeji na mgeni wake, basi atamuongoza hivyo. Kwa hiyo nimebonyeza hapo, tayari imekuwa visible. Kwa hiyo nini ninachotakiwa kufanya? Narudi hapa nyuma na inaonyesha hapa tayari na BUSD hapa BEP 20, of course yule bonyeza, na hii smart chain. Hii smart chain kwa ajili ya miamala, kwa maana kwamba gas fee, alafu hii hapa ndio katika zile levels ambazo Lulaki alionyesha juzi. Kwa hiyo unavonunua ndiyo sasa BUSD hizi lazima uwe nayo. Kwa hiyo hapa nilivyosema kwamba unatakiwa sasa kubadilisha ile hela kitanzania kutoka kwa dila, basi moja kwa moja ndiyo lazima ununue vile vipisi kama ulivyoviona, 12 level ya kwanza mpaka 12x na x4, basi pale unavyoanza ndivyo ambavyo unanunua. Kwa hiyo inategemeana kiasi gani, tutaenda pale katika calculator kuwaonyesha tu tukiingia ndani ya platform na kuweza kuona kiasi gani mtu akianza labda na level ya 4x na x4 na hivyo kiasi hicho kinachohitajia. Lakini kwa level 4, kwa sababu level ya kwanza ni 5, jumlisha ya pili mara mbili yake ni 10, jumlisha ya tatu 20, jumlisha ya 4. Kwa mfano, sijasema kwamba hii ndio kucream, mfano, kwa sababu watu wana capacity mbalimbali. Kuna wengine wana uwezo wa kuanza na level 6, wengine wana uwezo wa kuanza level 8. Kwa hiyo usimlimit ukacream tu level 4. No, hii ni kwa ajili ya mtu wa toa kawaida ambao tuna recommend minimum hizo level 4. Kwa hiyo moja kwa moja utaona hii itakuwa katika extreme. Kwa hiyo na x4 hivi
vivyo hivyo, kwa hiyo na maana times 2. Maana yake ni nini? 5 jumlisha 10 jumlisha 20 jumlisha 40 unapata 75. BUSD 75 ukijumlisha na X4 75 ina maana ni BUSD 150. Kwa hiyo hapa moja kwa moja utahitaji BUSD 150. Na hapa katika smart chain utahitaji BNB ambayo around 0.02 something ambayo yenye thamani ya dola 10. Kwa hiyo zote kwa pamoja ndo zinakupa dola 160. Kwa hiyo hapo sasa moja kwa moja ndipo ambapo umebadilisha, ndio imeingia hapa katika wallet yako hapo na hapo, na ndipo ambapo sasa utaniuliza tutafanyaje, nitaanzaje na mimi. Tayari umeshai credit kwamba umeingiza huku sarafu ya mtandao, ndio tutainteract sasa na kuonyeshana sehemu gani ya kuingia ambayo ni hii hapa. Lakini kabla sijaingia hapa, nataka nikupeleke kukuonyesha tu vitu vya msingi kwa yule mtu ambaye ni mgeni. Kwa hiyo moja kwa moja nitabonyeza hapo BUSD, utaona hapa na utahakiki hapa juu kushoto BEP 20, hiyo namba moja. Namba mbili, utakuonyesha kwa mtu sasa ambaye anataka sasa atumishiwe, ametoa ile hela yake labda tuseme ya Tanzania au ya Kenya, atumishiwe. Kwa hiyo wapi atapata ile ndio kama account number yako, ambayo tunaita ni kama account number yako, lakini hii inaitwa wallet address kwa lugha ya kiblockchain. Kwa hiyo ni wallet address utaipata wapi? Nitabonyeza hapa sehemu ya kureceive, kwa sababu wewe ndio unahitaji kupokea. Kwa hiyo lazima ukiingia pale ndio utaiona pale sehemu gani ilipo inasemaje. Kwa hiyo nikibonyeza hapa moja kwa moja utaona hii ndio wallet address yako, ambayo kwa lugha nyepesi ambayo tulozoea ni kama account number yako, kwamba una bank account lakini lazima uwe na account number yako, ili mtu akiwa na kuingizia pesa basi ndipo ambapo unampatia na kuingizia. The same thing ni kama mtu mwenye M-Pesa yake namba anampatia ili mtu amdumikizie mle. Kwa hiyo hapa inaitwa wallet address. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wewe sasa kupokea ile pesa ya kidigitali ambayo ndio unanunua au na mtu mwingine, mtu ambaye tayari anayo, umempa hela kiloko anakutumishia. Kwa hiyo inaingia huku, lakini lazima umtumie hii. Kwa hiyo utafanyaje? Usiandike kwa mkono, bonyeza hii inayosema copy. Huku maswala ni ya automation, kwa hiyo usitumie manyo kwamba bonyeza hiyo usiandike, kwa sababu kiandika ni ndefu, unaweza ukakosea, na ukikosea hakutakuwa na msaada wowote, kwa sababu kila kitu kinafanyika ndani ya blockchain na computers zile ndizo zinazo communicate. Kwa hiyo ikiona kitu kisichoelewa itabaki na hang around na haifiki kule inakotakiwa. Kwa hiyo moja kwa moja ukibonyeza hii sehemu na kuonyesha copy, ukibonyeza inakwambia copy, ndipo sasa unamtumishia yule mtu ambaye sasa anakupatia ile pesa ya kidigitali. Umempa pesa yako ya kiloko, anakupatia pesa ya kidigitali, na moja kwa moja inakuwa imeingia hapa. Kwa hiyo hapa nitarudi bank, alafu kwa mtu ambaye anataka yuko nchi nyingine, kama nilivyokuambia unaweza ukanunua humu ndani ya wallet, lakini kwa mtu ambaye yuko katika mazingira ambayo kwa njia rahisi kabisa ambao uhitaji kwenda huko si connect na mabanki, basi moja kwa moja atanunua kama nilivyoelekeza kwa local dealers na watu ambao wako katika jumuiya yetu, ambao viongozi watakusaidia vizuri kabisa. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko abroad, yuko wapi, basi atabonyeza hapo, atafuata, ataweka ID yake, ataverify kila kitu, ndipo ambapo ataconnect na benki yake ambayo lazima iwe Mastercard au Visa card, na kununua hiyo crypto ambayo ni BUSD. Kwa hiyo hapo ni hiyo, na kitu kingine cha kunoti kwamba hizi mbili zinaenda kwa pamoja, basi utaona moja kwa moja nikibonyeza hii wallet address, hata hii ya Binance smart chain ukiangalia hapa utaona inavyoishia, inavyoanzia ni the same, kwa maana kwamba hii lazima iwe pamoja na hii nyingine ya BUSD. Kwa hiyo nikibonyeza hapa katika BUSD utaona nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona hapa nayo imemalizia na hivyo hivyo kama ile nyingine, imeanza hapa na imemalizia hapa, sasa ndipo uko vizuri. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho cha muhimu sana kwa kila mmoja kuweza kukijua. Alafu kabla sijaenda kwa bado kwenye DApps, kitu kingine ambacho ni muhimu ni hapa, kama mtu sio kwamba ni muhimu sana, lakini kuna watu wanapenda kuweka badala ya kuacha ibaki hivi tu Bitcoin wallet 1 au 2, yani bila ile niseme
jina ambalo analipenda la kibiashara, basi moja kwa moja akibonyeza hapa ndipo atakapoweza kufanya nini, kubadilisha ile pesa ile jina lake, jina kuliweka lile zuri kutoka kwenye hii Bitcoin wallet tu. Na hapa hapa pia ndipo ambapo panapo kusaidia kama uliandika kwa haraka haraka yale maneno 12, basi hapo hapo tukiingia kwa chini yake tutaonyeshana jinsi gani unaweza pia ukarudi ukasema ngoja nikayakopi tena vizuri kama nilikuwa nimekosea. Kwa hiyo hapo utaona ni sehemu ambayo utarename, na hapa ukibonyeza ndipo ambapo utayaona yale maneno yako 12 katika hii wallet yako. Kwa hiyo kama uliandika kwa haraka haraka, na shauri sana, kwa sababu hapa ukipoteza, jua kwamba umepoteza na pesa zako zitakuwa unakuwa sasa umepoteza. Hati isingekuwa kitu ambacho cha busara, unamiliki kitu ambacho umekifanyia kazi, ambacho kitaendelea kupatia hela, alafu mwisho wa siku unakuwa unapoteza. Kwa hiyo ndio maana andika vizuri ili simu yako imepata mushkeri wowote usiwe na tatizo. Kwa hiyo hapa nikibonyeza nitaweza kuandika tu labda leo ngoja nipendelee andike good luck mapesa. Kwa hiyo hapa unaweza, nimetolea huo mfano, unaweza ukaandika hiyo. Mwingine anaweza kaandika jina lolote ambalo analolipenda katika niseme kibiashara. Kwa hiyo hapa mimi nimetolea hiyo, unaweza ukaandika hiyo. Usione wivu kwa nini nimeandika good luck ni mtu ambaye sitaki nimueleze sana, lakini leo nimeweka kwa sababu I can see money zina flow big time kwake. Kwa hiyo moja kwa moja nimeweka hiyo. Kwa hiyo naomba hiyo, alafu hii upande huu nikibonyeza hapa chini ndio italipa yale maneno yangu 12 niaone tena, lakini kwa huko nyinyi mtaona giza. Kwa hiyo sitaweza kuonyesha chochote. Kwa hiyo nitarudi tu back kwa sababu huko mtaona giza. Kwa hiyo hapo ndo sehemu ambayo utaweza kwenda na wewe ukaangalie tena. Kwa hiyo nasisitiza kwa mtu ambaye ni mgeni, kwa mtu ambaye ameshaanza, naomba sana uhakikishe unarudi tena hapa. Ngoja nirudi tena hapa nyuma ili uweze kuona ni wapi nilienda. Ni hapa ndipo nilipoenda. Subiri kidogo. Hapa ndipo ambapo nilipoenda. Naona mbona imechelewa good luck mapesa. Nilikuwa nataka nione hii. Unaona hapa ndipo ambapo nilipokuwa nimeenda. Hapa ambapo hii sehemu ndipo ambapo utabonyeza ndio utaweza kwenda ku access pia ile sehemu ya maneno yako 12. Kwa hiyo hapo vitu muhimu tayari umeweza kuvipata. Sasa tunaenda kwenye sehemu hii. Kwa hiyo hapa unacheza na hii wallet. Hii ndio asset zako zinakaa huku, na hapa ni sehemu ambayo ya kuingia sasa katika mlango wetu ule ambao sasa kiutaalamu wanaita Web3, kwa maana kwamba kila kitu una search unafanya huku imekuwa connected ndani ya blockchain. Kwa hiyo hii ni advanced, ni kitu ambacho katika level nyingine, lakini kimewezeshwa kwa sababu ya teknolojia ya blockchain. Haya mambo ya discover hii usifuatilie maswala, yani wewe nenda taratibu, focus na vile vitu muhimu hiki na hiki ambavyo ndivyo ambavyo vitakavyoweza kukufanya nini, kukusaidia. Alafu sasa hapa kwa mtu ambaye sasa yule mgeni anaanza, lazima atakuwa amepewa ile inaitwa registration link au affiliate link, unique link ambayo personal link ambayo mtu ambaye anaanza basi atakuwa na yeye aje amiliki. Kwa hiyo lazima yule aliyomshirikisha, aliyomwambia yule mwenyeji wake, atampa ile link ya kwake, ili sasa huyu mtu ambaye na yeye ambaye anataka kuingia kujisajili na yeye kumiliki, ndipo ambapo yule aliyompatia apate yale malipo. Lakini kwa mimi ninaandika tu hapa forsage.io kwa sababu hiyo inahitaji ile linki ambapo unaipaste hapa. Hii ndio Web3 kwa mtu ambaye mmesikia sana, watu mmejifunza sana, good luck huwa anafundisha sana. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo una interact, lakini iko wapi? Katika hii wallet yangu, mkoba wangu wa kidigitali. Sijaenda kwenye Google Chrome nje kuanza kusearch, hapana, ndani ya humu ya wallet wangu. Kwa hiyo ndio huku watu wanashangaa mambo yako huku. Hii ndio teknolojia, mabibi na mabwana, ndio ambapo tunako kwenda katika pesi ambayo uwezo ukisema umechelewa au ukisema unajichelewesha, basi utaendelea kupitwa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utaipaste
na in case hii keyboard haionekani hapa chini, wewe utaweka kidole, kwa sababu sometimes umeipaste hapa, hii keyboard haionekani, hii hapa ambayo ya chini. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utaweka kidole hapa hivi na keyboard itaonekana. Kwa hiyo ikionekana hapa ndipo ambapo hapa chini unabonyeza done, wengine inakuwa kama tiki, kila simu inakuwa ina function tofauti, lakini ni mambo yale yale. Nyingine itakwambia enter. Kwa hiyo nimebonyeza hapa, imenipeleka moja kwa moja katika hii smart contract, na hii imeconnect na hii interface. Sasa hapa juu kulia utaona hiyo ni alama ambayo nimeonyesha in case itatokea, alama hii ya Ethereum. Hii ni ya Ethereum. Kwa hiyo moja kwa moja itabidi ubonyeze hapo nilipo cycle, itabidi ubonyeze ije ile ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo nitabonyeza hapa ili, kwa sababu sasa hivi tunatumia ya Smart Chain. Kwa hiyo utaona hapa ndipo ambapo utabonyeza hiyo ni low cycle, ili sasa iweze kuonekana hapa juu kulia. Kwa hiyo hapa uwe careful sana, uwe mwangalifu in case iko ya logo ile ya Ethereum, kwamba wewe huinteract na Ethereum, wewe unainteract na Binance Smart Chain. Kwa hiyo lazima uibadilishe hiyo hapo. Hivyo ni vitu vidogo vidogo vya notice. Na hapa chini utaona sasa kwa mtu ambaye ana register, ndio link ile link, kama ameshaipaste hapa itakuja hivi. Ikishakuja hivi atabonyeza hii sehemu ya register, atabonyeza hapo. Akibonyeza hiyo sehemu ya register, atafuata zile steps na atamaliza, ataanza kumiliki automatically X3 ile na X4 ya level ya kwanza. Hiyo haina ya kusema najichagulia nataka moja. Hizi ndivyo ambavyo zimeingizwa ndani ya blockchain, na ndivyo ambavyo zinafanya kwa level ya kwanza lazima ununue zote kwa pamoja, kwa sababu zote zina faida yake, na ndio maana una maximize big time. Kwa hiyo sasa hapa nikibonyeza itanipa hii. Ikija hapa hii page moja kwa moja, usiguse huko kwenye smart contract ya Ethereum wala Tron, wewe utabonyeza hii hapa ambayo ni ya BUSD. Utabonyeza register BUSD. Ukishabonyeza register BUSD moja kwa moja, basi itakupa steps hapa, utabonyeza hichi kiboksi chini umeagree, utabonyeza accept, moja kwa moja inaanza kusearch kwamba imekuwa connected vizuri. Basi hapa ikija hapa nitaconnect, kwa sababu ndo mara ya kwanza nimeconnect. Sasa imeconnect na ile wallet yangu. Sasa itaanza kuniambia hapa tayari wallet connected, network, smart chain. Hii zote ni maana kwamba hizi ziko vizuri, lakini hapa inanipa warning kwamba nahitaji kuwa sasa na hii BUSD na pia ile BNB smart chain. Kwa hiyo ndio maana haijaendelea, lakini wewe tayari unazo, basi moja kwa moja itaenda itafanya zile checking na itamaliza. Na hapa itakuwa inakuonyesha linki ile ya mtu ambaye aliyokupa, linki aliyokuwa amekupa. Ukiipaste hapo juu, basi itakuonyesha ile sehemu ya kupaste, itakuonyesha hapa applying ID yake ni ipi. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu pia ya kudouble check. Kwa hiyo lazima double check na yule mtu ambaye aliyokushirikisha, aliyokupa ile linki, kuhakikisha kwamba ndio ID yake. Hiyo itakusaidia ili mtu usikosee, kwa sababu kuna baadhi inasema kuna mistakes zinatokea. Mtu anaenda kumbe alikosea, hakupaste linki, aliingiza tu ikaja labda hapa ID moja, kumbe sio ya yule mtu ambaye alompatia, alafu tena akawa imeenda kwa yule mtu mwingine. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana, na ukitaka kurudi basi moja kwa moja utabonyeza hapa hii sehemu inayosema X, unataka kurudi pale katika wallet yako, basi moja kwa moja utabonyeza hii X. Basi ukibonyeza hii X imerudi back, na moja kwa moja utabonyeza hii sehemu ya wallet ili uweze kuona ile wallet yako imebakiwa na kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wewe unakuwa unacheza tu na hii wallet ambayo ndio hii, na hapa katika DApps ambayo inakuconnect sasa katika interaction ya ile smart contract ya forsage. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unakuwa unaingia
na moja kwa moja unakuwa ni rahisi kabisa, mtu asiwe na wasiwasi, mtu asiwe na uoga wote. Na hapa in case lazima jicho ulionyeshe, uliangalia hapa in case imebadilika hiyo, basi unapeleka hiyo. Kwa hiyo yule mtu ambaye tayari yuko huku ndani, tayari ni na yeye amemiliki hii slots au levels katika smart contract ya fosaji, yeye hatoenda katika register, yeye ataenda login. Tayari yule ambaye ni member amesahau, labda anarudije, yeye atabonyeza login na kufuata zile steps, kwamba ataweka okay na kuingia kule ndani ya ile wallet yake, yani katika ile account yake, yani niseme zile dashboard yake, ambayo sasa ataona zile level na anataka kuongeza level, kununua level inayofuata, basi moja kwa moja atafanya hivyo. Kwa hiyo hapa mimi nitaingia hapa ndani na kuweza kutuonyeshane sehemu hii ambayo ngoja ni rudi back sorry kidogo, sehemu ambayo kwa mtu ambaye amesema sasa anataka kufanya nini, natolea mfano ameingia kule ndani kwa kutumia simu, kwa sababu watu ambao wanaotumia simu ni wengi, na leo sita connect na kompyuta ili aione kwa muonekano wa simu, kwa sababu simu inaenda kwa chini wembamba. Kwa hiyo hapa, kwa sababu sija join, ndio maana imeniambia join for search, kwa sababu inaelewa. Lakini hapa bibi nataka tu sehemu tu hii ya kuonyesha pale ambapo nitaingia tu ID yoyote, ili uweze kuona kule ndani, ambapo na wewe pia muonekano wa kule ndani ukoje, na ndipo ambapo moja kwa moja utaweza kufanya nini, utaweza na wewe kuona jinsi gani unaweza kufika kuona kule ndani na kuactivate zile levels, na same gani ambapo ID yako iko, same gani ambapo upline wako utamuonea wapi pale juu na kadhalika, zile zote na slots zilizokuwepo kule ndani. Kwa hiyo hapo nitaandika tu, nimechagua tu hii randomly ID namba 14, nimeweka tu hapo moja kwa moja. Kwa hiyo ukiingia ndani sasa, wewe imeconnect na ile wallet yako, kwa hiyo hapo hapo utaona moja kwa moja umeingia hivi ndani. Na hapa sasa upande wa juu, hapa juu kulia, kwenye hivi vimshale viwili, hapa ndipo ambapo utakuwa unaangalia ile bodi yako. Samahani do, naona chaji yangu inaisha, lakini haina shida, nitaonyesha tu hapa kwa haraka haraka. Kwa hiyo hapa utaona hii same dashboard, utaona hapa partners, ngoja nionyeshe hii dashboard, ndio tuko hapo. Hii hapa ndio partners, hii statistics information utaona hapo pale ndani, na nimeipata wapi, ni hapa kwenye vile vimshale vili mpokuonyesha. Kwa hiyo unataka kujua partners wako, basi utabonyeza hapa, utaona partners wako, utaona level ngapi ambazo hao partners wako wako, kama wako bado nyuma, unawaambia twende, wewe unataka mafanikio, lakini sio sasa kwa kukaa katika level ndogo, twende mpaka tumiliki zote. Kwa hiyo ndio utaona hapa partners hizi, na nikibonye ukienda kwa huku kulia utaona mpaka na ID zao. Kwa hiyo hapo moja kwa moja utaangalia kwa muda wako, na kama unataka kuangalia labda statistics, kwamba leo umepata kiasi gani, utaona hapa level ya ngapi, BUSD ngapi, hizi zote zimeingia katika wallet ya huyo mtu husika. Kama huyu unaona hapa amepata siku ya leo anapokea hizi, na maana ni nini, ile smart contract za zile level zake anapouza ndivyo anapopokea. Kwa hiyo hapo moja kwa moja utaona, na hii sehemu ya information kwa mtu ambaye pia yuko mbali, yuko labda niseme wale ambao wako nchi nyingine wako mbali, unaweza ukamuonyesha kwamba ataendelea kwa lugha ya Kiingereza, lakini katika jumuiya yetu tumeweza kuweka kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kueleweka vizuri kabisa, kwa sababu ndipo Kiswahili lugha yetu. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza maelezo yote yako huku ndani, smart contract ni nini na kila kitu. Kwa hiyo utaipata wapi? Hapa hivi vimshani viwili, hapa sehemu ya information. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo ni vizuri sana kuvijua na kuviona. Na utaniuliza sehemu gani nitajua ID yangu, ID yako utaiona hapa. Hii hapa ni wallet
address yako ambayo mtu yoyote ndani ya blockchain haifichi, itakuonyesha wallet address yako. Naweza mimi nikaiangalia, lakini of course wewe ndio umeikipu na wewe ndio unaihifadhi, wewe ndio mmiliki, lakini naweza nikaona miamala yote iliyofanyika na kadhalika, na huyu ndio aliyomshirikisha, maana kwamba ni upline wake. Kwa hiyo inaonyesha hapa, alafu huku chini unaona hapa profit huyu mtu aliyopata tangia alivyoanza mpaka leo hii, ina maana ameshapokea BUSD 134,140. Kwa hiyo hizo zote utaziona, na sehemu hii ambayo ni muhimu, personal link hii, kila mmoja anayo unique. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi kwamba labda naitumia ya mtu fulani. Kila mmoja akiwa ameregister ana link yake. Kwa hiyo wewe pia utakuwa na link inafanania kama hivi hapa, mpaka hapa zinakuwa zote the same, forsage.io/b manake Binance, lakini huku mwisho zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo inafanania na hii. Kwa hiyo wapi utaipata ndo same kama hii nimekuonyesha kwenye dashboard, na wewe ukiingia kwenye dashboard yako utaona hiyo hapo. Kwa hiyo moja kwa moja, ukitaka kuikopi sasa umtumishie mtu wako na yeye anataka kuanza, basi utabonyeza hiyo sehemu hii yenye hichi nimebonyeza hapa kwenye kiduala. Ukibonyeza hapo itakopi, usiandike kwa mkono. Na sisitiza tena, haya mambo usiandike kwa mkono, ukikosea inaweza ikaenda kwa mtu mwingine ukamfaidisha, wakati unatakiwa wewe ndio upokee, kwa sababu ndio una user smart contract na yule mtu unayemshirikisha. Kwa hiyo ukibonyeza hapa moja kwa moja itafanya nini? Ukibonyeza itakwambia hapo copy. Umeona hapo imekuwa copy, kwamba umesha copy ndio unamtumishia yule mtu ambaye unakuja kumshirikisha. Kwa hiyo mambo ni marahisi sana, na huku chini tutaenda, utaona hapa X3 na X4, na hapa ndipo ambapo programu hizi mbili ziko nne, lakini jumia yetu tunatumia mbili. Kwa hiyo tunasisitiza tumieni mbili, kwa sababu of course hizi mbili zinafanya simultaneous. Kama unapoanza X3 na X4 automatically, ndivyo ambavyo ilikuwa programu ikaingizwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo sasa hizi ndio level. Hizi sio level tu kama ni maboksi tu. Hizi ndio vyanzo vya mapato. Hizi ndio hazina yako. Ndio kama maduka yako, ambayo duka la kwanza, duka la pili, mpaka maduka yote, niseme kwa lugha ya ki local business, maduka 12 XC na maduka 12 X4 unayamiliki. Can you imagine? Na kila mmoja unakuwa unapokea, umeuza ile smart contract katika level hii na hii zote unapokea instantly. Good luck amelezea vizuri ile juzi, smart contract X3 inapofanya kazi, X4 inapofanya kazi, X3 ndivyo hivyo, siwezi ni sitaki kurudia, kwa sababu tayari tutaenda kwenye ile rekodi na tayari tunaelewa, na wale wageni wataendelea kueleweshana na wenyeji, lakini ni kwamba unamiliki. Sasa kwa nini, kwa mfano kama huyu kapata mpaka 400,000 na ni kwamba ukiangalia hapa kafanya nini? Kanunua vyanzo vyote 12, XC na X4 anavimiliki, hatoka anunue tena. Narudia tena, local business unanunua bidhaa, unauza, unaenda tena unapata faida, unanunua tena, unauza, unanunua, unauza. Huku unanunua one time, unamiliki forever, umekusanya pesa ya kutosha, unauza unlimited, unasema nirithishe na kizazi changu na wapenda wangu, na wapa maneno 12 na wanaendelea. Haya ndio mambo ya mapinduzi ya viwanda, na blockchain ndio imewezesha mambo makubwa. Ndio maana unaona mabilionea wanazidi kuzaliwa katika industry ya technology. Kwa hiyo hapa katika kuactivate, kwa sababu hii tayari imeshakuwa activated zote, lakini kwa mtu ambaye ndio labda mfano ameacha activate ile ya kwanza, yani kwa maana amenunua ile level ya kwanza, akienda level ya pili atabonyeza kiki box cha pili na kubonyeza activate. Akimaliza hivyo anaenda ya tatu, anabonyeza activate. Lakini kwa sababu hizi tayari zote zimeshakuwa activated, hakuna, hautatumia tena ile BUSD ambayo unaopata ku activate. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho kikubwa sana, na ndio siri ambayo wengi, au niseme information au taarifa ambayo watu wengi bado hawajui. Kwa hiyo yule mtu ambaye angekuwa bado hajafikisha hajamiliki, hajaactivate ile level inayofuata, ina maana angebonyeza hapo kama mfano ndio
ya 12 angebonyeza na ingekuwa haina rangi hii ambazo hazija activated nitatoka nitaingia katika ID ambayo haija activate ili uone na rangi kama ya gray ambapo ukibonyeza ndio itakwambia kiasi gani na utabonyeza hapo katikati hiyo sehemu itakwambia activate lakini hii imenunua ndio maana unaona mambo haya yanavyoenda kwa hiyo nitarudi hapa nitaenda tena hapa na kuenda tena moja kwa moja nilikuwa nataka kulog out lakini nikajikuta nimerudi back lakini haina tatizo kwa hiyo moja kwa moja hapa ndipo ambapo nitataka nionyeshe tena kwa mtu ambaye sasa anafanya nini anataka kuona ile rangi kama haijawa activated inafananaje kwa hiyo hapa moja kwa moja nitaingia tu hapa katika preview account hapa yoyote ile itakayonijia kichwani ngoja niandike hii basi moja kwa moja ataona hapa jinsi gani hapa inafananaje kwa hiyo utaona hapa hii itakuwa inafanania hizi hapa mbili kwa mfano kama huyu tayari ameshaactivate level ya 10 ya Pike 3 kwa hiyo ina maana hizi mbili bado lakini uweze ukaruka hii uende hii lazima uende ngazi kanvasi hii hapo ukimaliza ndio uje hiyo inaofuata kwa hiyo hapa nikibonyeza hii ambayo ina rangi kama ya gray ni kwamba ndio bado kwa hiyo nitashuka chini nikishuka chini utaona itakuwa inafanania kama hivi na ndipo ambapo utabonyeza ile sehemu ya activate kwa sababu imeconnect lakini mimi wallet yangu nimeionyesha nimeifungua nimeicreate kwa hiyo haina BUSD yoyote bado haijana nili hii ni kwa ajili ya maonyesho kwa vitendo. Kwa hiyo yule mtu ambaye tayari ile wallet yake na ameingia hapa ndani basi itamuonyesha hapa activate na atabonyeza activate. Kwa hiyo akibonyeza moja kwa moja ameactivate. Umeona mambo haya ambayo yalivyokuwa rahisi. Kwa hiyo ukitaka kufanya nini kutoka basi moja kwa moja utaenda hapa exit unaweza kubonyeza hapo exit alafu unakuja hapa katika X unarudi tena katika hapa wallet yako. Ukisha rudi hapa, basi moja kwa moja utabonyeza hapa wallet na kuangalia zile assets zako. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya muhimu sana sehemu ya kucheza nayo ni hapa katika hii wallet na hapa kuingia katika interaction kule ndani ya dashboard yako. Kwa hiyo hapo kwa siku ya leo naona imetosha kabisa kwenye upande huu. Kwa hiyo hapo umeweza kupata ile mwanga mkubwa wallet inavyofanya kazi, wallet ni nini na jinsi ambavyo utakavyoweza kuinteract ndani ya blockchain kwa kutumia wallet yako iko wapi iko mkononi mwako na anayamiliki ni wewe kwa hiyo hii ndio benki yako ndio hazina yako ndio biashara ofisi yako yani mambo yote na hii ndio maana wanasema smart contract for your own decentralized business kwa sababu you do business ambayo ndio una umemiliki ile smart contract katika level zile ambazo ndio bidhaa yenyewe na wewe ukiuza unapokea haina mtu wakati inaingia wapi ndani ya hii wallet nilokuonyesha ambayo ndio mkoba wa sarafu wanasema pochi sio ya sarafu mtandao kwa Kiswahili crypto wallet kwa hiyo hapo ndipo unaweza ukaona ukubwa ule mkubwa kabisa sasa kuna kitu ambacho leo nitakimalizia kuna kitu ambacho nimegundua kuna watu bado wanafikiria kwamba kama hapa nitaingia hapa tu haraka haraka ID yoyote tu nitaingia tu mimi naingiaga tu random okay let's say naingia katika ID hii 406 sasa nikiingia hapa utaona jinsi gani ile mtu ambapo anavyo kuwa amepokea zile malipo yake lakini malipo yanaenda wapi kama nilivyokuambia malipo yanaingia katika wallet za wale washiriki kwa mfano kama huyu wallet yake ni hii hapa umeona wallet yake ni hii hapa ambayo iko katika ile kama ni simu yake au kompyuta yake umeona lakini ninachotaka kuonyesha kitu kikubwa ni kwamba hapa mimi na wewe tunaweza tukaona kitu ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe ni hii nimegundua watu wanasema tunasubiria halving anafikiria hela hii hapa iliyokuwa hapa ndio hiyo ambayo anaisubiria inaenda kwenye halving sasa nataka nikwambie hii ni hela ambayo tangia ulipoanza umepokea ile umemiliki umepokea zote zinajiaccumulate zinajionyesha hapa
lakini zimeingia kwenye wallet yako. Hii ni takwimu ambayo iko kule ndani ya blockchain. Kwa hiyo ukiingia katika hii wallet ya huyu utaona tangia alipoanza ndio amepokea hizi zote, lakini kuna miamala iliyofanyika. Kwa hiyo wewe usifikirie hii hapa ndio hela ambayo ndio bado unayo hapo katika wallet. Kwenye wallet ndio ni kile kilichokuwepo. Na kimekuwepo imekuaje? Mwingine sasa anaweza akahifadhi tangia ile mwanzo, lakini mwingine ni kwamba ile tunatumia smartway amenunua level inayofuata. Kwa hiyo katika hizi sio kwamba ndio zimebaki ziko huko katika wallet. Kama amenunulia levels zinazofuata ni kwamba katika hii wallet yake, kwa mfano kama huyu, katika hii wallet yake ndio unaona ile miamala yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo yeye badala kutoa hela yake mfukoni tena anakuwa akiwa anapokea yale malipo mawili, anafanya nini? Ananunua chanzo kinachofuata cha mapato ile akimiliki. Kwa hiyo sasa hapa ndio unaweza ukaona kitu gani kilichobakia, kwamba kapokea hizo lakini kitu gani ametumiaje, ndio hapa utaingia miamala yote iko hapa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho watu waone kwamba kilichobakia kwenye wallet ndio kile ambacho yeye amenandiliu. Unaona amepokea kuna out maana yake ametoa, nyingine amenunulia level, nyingine ameamua mwenyewe kuconvert kwa hela labda kitanzania atumie kitu fulani, au amehifadhi katika wallet nyingine. Kwa hiyo hiyo ni jukumu la yule mtu mwenye nayo. Kwa hiyo kikubwa ni ile hela ndio amepokea hizo zote, lakini ametumia ni yule mtu mwenyewe. Kwa hiyo wallet yako ndio unatakiwa kujua imebakiwa na seleo ngapi. Kama ulichezea ukazitumia zote, basi hakikisha unafanya nini? Unauza hizi smart contract zako ambazo ndio ziko hizi levels ili upokee, na ndipo ambapo ipo sehemu ndio hiyo kitu kikubwa. Kwa hiyo isiwe mtu anasubiria ndio hizi zipo. Yes, amepokea hizi zote, lakini mwingine kaifadhi, mwingine amezitumia. Kwa hiyo lazima uangalie katika wallet yako. Mimi naweza nikaviewa hapo na kila mmoja. Kwa hiyo hii nimegundua kwamba watu wanasubiria hafi, unamwambia ndugu yangu, vipi twende kazi? Mimi sinazo, ziko wapi? Wallet yako inasoma ngapi? Nilitumia lakini sasa hivi sijui ziko ngapi? Eta na kuonyesha hii hapa kwenye dashboard, wakati kwenye wallet kule alitumia. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefungua hapo kwa mtu ambaye alikuwa na mafikirio hayo. Hafi ninakuja, alafu nakuta wallet yake iko tupu, yeye anafikiria pale kwenye dashboard. Ile ni takwimu zinaonyesha zote ulizopokea pale, lakini zimeingia kwenye wallet yako. Wewe ndio umetumia mle. Kama hujawahi kugusa, yes zitakuwepo. Lakini kama umegusa, definitely zitakuwa zimebakia kiasi. Kwa hiyo ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo nilipenda hapo kuongezea kwa sababu niligundua kumbe kuna wengine tunawaacha. Watu wanafikiria wanakaa, mtu anakuambia ile ile ndio ipokea, hasa anakuonyesha kwenye dashboard ndio hiyo hiyo naisubiria mpaka ifike muda wa kununua crypto shopping. Nikasikia aisee, hapana, lazima ni highlight tena. Tunafundishana lakini ndio lazima tuendelee kufundishana. Kwa hiyo kiongozi, good luck. Yaani napenda tu malizie tu kwa dakika mbili tu, najua ni mtu mwenye energy, mtu ambaye unafundisha sana, mtu elimu. Kwa hiyo naomba tu at least dakika mbili uweze kumalizia jinsi ambavyo tuko katika siku ya tatu PBM counting down. Wewe sio una countdown alafu unasubiria pi zile za kwenye dashboard, kumbe umezifyeka kule kwenye wallet yako alafu unafikiria pale pale. Ndani kitu kitoto kinachoenda kwenye blockchain kinajisoma, kinajiaccumulate hakitoki. Sasa wewe kwenye wallet ndio kile kitu ambacho kinachotakiwa. Kuna ndio maana tunasema lazima kupiga kazi, lazima wasaidie watu wako wafanikiwe, na wewe unafanikiwa na kila mmoja anafanikiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Good luck, naomba uongee, umalizie na kufunga somo letu la leo la crypto wallet. Shukran sana. Kiongozi Eva, nashukuru sana kwa hii nafasi, lakini pia nawapongeza watu wote ambao wamehudhuria mkutano wa leo na kupata mafunzo. Mafunzo haya ni mafunzo ya muhimu sana kwa sababu ni mafunzo ya vitendo. Biashara ya fosaji atufanye kwa mdomo. Yaani usije kafikia kwamba ukipiga Zoom au ukipiga mikutano ndio unapata hela. Hapana, hapana. Zoom na mikutano haileti pesa. Pesa zinaletwa ukifungua wallet kwenye simu yako, ukaweka BUSD, ukapewa linki na upline wako, ukajisajili katika fosaji, alafu ukawafungulia wateja wako, watu wako wallet zao,
na wewe ukawapa linki yako, ukawasajili, zile pesa ndio walizotumia zote kununua zile level, kama Eva alivyoonyesha level 1 mpaka level 12, zile hela ndio zinaingia katika wallet yako. Hizi ndio hiyo ndio kazi. Yaani vitu alivyofundisha Eva leo ndio kazi ya forsaji. Kazi ya forsaji sio kufanya mikutano, sio kufanya Zoom, sio kuwa na magrupu ya WhatsApp. Yale ni mambo tu mengine yanayopelekea. Kazi ya forsaji ni kufungua wallet, kusajili, kuupgrade, kupokea. Hicho ndicho kitu kikubwa. Kwa hiyo somo aliofundisha Eva ndio somo ambalo tunapaswa kufanya, yani hiyo activity ifanyike kwa wingi sana katika project to become millionaire. Katika project 100 days of transformation tumefundisha sana, tumemotivate sana, tumefanya kila kitu sana. Lakini sasa hivi ni vitendo vingi ili sign up ziwe nyingi. Kwa hiyo somo alilofundisha ni somo la msingi, na hilo ndilo somo linalo ndio kazi ambazo zinaenda kutuletea pesa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba sisi jamii yetu tunazingatia maarifa, tunazingatia elimu bora. Na mnaweza mkaona vitu vinavyotokea sasa hivi kwamba market ya cryptocurrency imecrash. Na huu ni mfano wa kitakacho kuja kutokea mwezi wa 12 au mwezi wa 11 au mwezi wa kwanza. Kilichotokea leo ndio mfano wa kitakachotokea, lakini kitakuwa ni kibaya zaidi, na chenyewe kinakuwa kimesababishwa na kitu ambacho kinajulikana, mzunguko, ule mzunguko ambao upo. Kwa hiyo mnajua kabisa kwamba sasa hivi zinashuka mpaka hapa, zitapiga kona, zitaenda. Kwa hicho kitu ndicho tunachokisubiri, na ndio maana tunafanya kazi. Maana yake kitokana zikiwa zimeshuka hivi, unaambiwa nunua, nunua kwa sababu zitapanda. Ukiwa hauna hela, hauwezi kununua, utanunua tu za dola 200, dola 300. Zikipanda hata mara 10 unaisha kuwa na dola 2000. Sasa hiyo kitu haitakiwi. Kinachotakiwa ni sasa hivi kupata pesa. Anguko lililotokea sasa hivi ni yale maanguko ambayo huwa yanatokea katikati, na kuna sababu ambazo zinazotokea. Kwa nini watu watasema kwa nini tusinunue sasa hivi? Kwanza hata zikinunuliwa sasa hivi, hata zikapanda, zitashuka tena. Na zinaweza zikashuka zaidi. Na unaweza ukanunua sasa hivi zikashuka zaidi, ukajikuta umepata hasara. Kwa hiyo maana yake sasa hivi tunajiepusha na haya yote yanayoendelea duniani, kwa sababu market imecrash. Hata kwenye stock kule, kwenye fedha, inflation, mnaweza mkaona bei ya vitu inaongezeka kwa sababu shilingi au sarafu zimeshuka thamani. Kwa hiyo sasa tunawaomba katika project to become millionaire, tutulie katika lengo letu. Lengo letu ni kuwa na stable coin BUSD, ambayo leo cryptocurrency zote zimeshuka, lakini wewe crypto yako iko pale pale. Kwa hiyo hicho ndicho kitu tunachotaka tuelewe. Ila kesho mchana saa 7 kamili saa za Tanzania, tutakuwa na master class training ambayo itaenda kuelezea yanayoendelea kitaalamu kabisa, yanayoendelea katika crypto is crash inayotokea, na ni faida yetu, faida kubwa tulionayo sisi tunayofanya kazi katika forsage. Kwa hiyo kesho kusanya watu wako kusudi waje wajifunze, na baada ya hapa manake tutakutana tena Jumamosi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kiongozi Eva kwa somo zuri, lakini nawashukuru tena viongozi wote ambao mnafanya. Kwa kweli mapambano ni makubwa, na mimi napambana, najua na nyinyi mnapambana. Kwa hiyo twendeni tukakutane kesho, tukakutane pia mzigoni, tukapige kazi. Tutakutana November, yani ndio huko tunapokutana. Asante sana kiongozi Eva. Okay, shukrani sana. Kwa hiyo kesho msikose, kesho hiyo naita ni kupewa
ni somo ambalo kutokana na kinachoendelea kwenye market imebidi kiwekwe kwa sababu ratiba kipindi cha PBM ni Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, lakini kesho ile wanasema unapata kitu ambacho usikose mafunzo kwa sababu katika niseme jumuiya yetu elimu maarifa ndio kitu namba moja. Kwa sababu hayo ndio naweza kujenga ili usiingie muda ambao sio au ukatoka muda ambao sio. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaongozana ili tuweze kufanikiwa pamoja. Kwa hiyo msikose kesho mchana basi na pia Jumamosi pia mcheze mkosa. Kwa hiyo asanteni sana. Jema. Bye bye.